Nina wikwate kana muthana kuwa wakatatu ni wethi wa wi wakwa ila nina ukethia na na uthocha nthini wa kilungu cha usili na nili likanyakana nthini wa kilungu kitithia ati kwetea kivathukanio cha uthacio na aki ya kuweta wi mwene nthi kichumwane kiviti unito na nene ye kotu kwitwa Small Claims Court na twama na kwika wata maundu ma nthini wa kotu sua Small Claims mwonani wa umuthi tuika kotu kwitwa Chief Magistrates Court. Titagwene maundu mevala maende ya nthini wa kotu isu kwitwa Chief Magistrate in the structure kana bobetha abaili atatu bose wa makoti asu na indi twitagwa maundu mbeyange na kama kawaida tena mwenye kwitwa Charity na usende mundu Charity yu ukethe musiaisha mwendwa na tulika nthini wone na nyawitu omonthe. Asante Karo kwa mwana huu wingi na kwa masita nitawa Charity Muthoni Moli kana Muthoni wa Katu kuni wakili koti munene wa Kenya na nithukuma kwa famu ya BM Ongata and Company Advocate lati na movisi wa Masaku Sartaj na tinovisi wingi Makueni Ilovi na Mombasa na asante kwa kundhocha wingi. Kalimu theni wone na nyawitu omonthe ni tuna nene ye kotu kwitwa Supreme twa nene ya kotu ngu kwitwa wa Appeal Court of Appeal ta nene Small Claims Court omonthe nendete nene kotu no kwitwa Chief Magistrate Court in Kenya. Yu kwa tutavyo kwa kubi kotu usu wikawata. Asante kwa kulio yu ona tondo tuna mataviti wa umbeeni makoti nimedhame categorized into two kana nena category ila ni superior courts na subordinate courts. Superior courts taasia ni Supreme Court of Appeal na High Court. Na taasia subordinates ni Chief Magistrates Court, Tribunals, Kadis Court, Court Martial na in the small Claims Court. Kuute yasia Chief Magistrate ti nenea subordinate courts na Chief Magistrates ya Kenya yithwa yi sovikite ni katiba kaitu wasisia article 169 of the Constitution of Kenya na wathi wasisia the Magistrates Act ya 2015 isu niyo mea ila yithwa isuvia kotino itawa Magistrates Court. Yo itawa Magistrates Court. Na Magistrates Court yina koti mbingi kivathukanio. Yina Resident Magistrate Court. Ikasioka yithwa na Senior Resident Magistrate Court. Ikooka ikithwa na Principal Magistrate Court. Ukathiulu ukethia Senior Principal Magistrate Court na indi ila yutita Chief Magistrate Court ila nenange ku wasia Magistrates Court ina the 5 categories ivathukanisu na sio sithwa sivathukanitu ona sio kimbesa. Kimbesa otaundu tiwetie nini Chief Magistrate nini Small Claims ithwa ona yo ivathukanitwe kimbesa 1 million and below kwa specific aspects ila tunakasia personal injury kana mundu omea contract kana mundu atasindu yake na ni wema hivyo. Small claims ni siasia bora pecuniary value yake ni 1 million and below. Kuuoka kwa Chief Magistrate tambea na ila yambe ila teta resident ila yindi kwa Magistrates Court ila yindi wa Small Claims isu yuwa ulango ni the Resident Magistrate na yo pecuniary jurisdiction na siya pecuniary mimbesa value yayo ni 5 million and below. Na wa Resident Magistrates Court ni ulika Senior Resident Magistrate ila pecuniary value kana pecuniary jurisdiction yayo ni 7 million and below. Na ambatanga oyoka kwa Principal Magistrates Court na yo yambatanga ukimbesa yibika 10 million and below. Na wauma kwa Principal withi kwa Senior Principal Magistrates Court na yethe 15 million kuinambi hii pecuniary jurisdiction kana pecuniary value ya makwani ala utonyo twavau na hindi twathi kwa koti ula munene kwa Magistrates Court witawa Chief Magistrates Court na wo ithwa ina pecuniary value ya 20 million kuinambi ko determine ana value ye kwani. Yes. Okay. Otaundu kuina ivathukanio yes ni value lakini kuyo na sindu isia kana we sindu specific sina ingetwe koti isu otisi sia value niyo general isia sia the general ni value lakini with ya koti na unengete sindu
either say between this value or specific things ona kuwisisia the things sindula usia sawisisia jurisdiction kana power ya court mbe ni value na the second thing ni la specific duties inengetwe isisie ta wasisia chief magistrate inengetwe jurisdiction itatu purpose kana duties itatu in general civil matters inengetwe civil matters inengetwe criminal matters na inengetwe special jurisdiction kui ona ya mina kusisia the value ya the different types of courts in the magistrates court ni other categories sisi hawa ni whether ikwani ni criminal whether ni civil kana whether ni special wengi special nundu be mundu ngulilika na ibinda yingi aine kwanita yu ya kamota na wenda aumia muno nawe ila mekalite ndi maise kane kwani yuma litotwa kwa small claims nundu ndanomia muno ndisika na maswani ya kwenda no small claim nika koti okaini lakini nengi umundu ni kwacha ni wasungika akamana kethani wo mse mundu na kamota pa hiyo ndo small claim itona quick small claims court itona ku handle issues no yindi kwa criminal either ni magistrates either ni small claims no is kwani you provided value kana pesa ila mundu kuitia kotini ti more than 1 million onetha ni mumio na kamota thani wabandu kana ome ya kamota bora value ila kuitia ndano ya muno ndana atulika ku no I small claims na sana before small claims si okay and maenda chief magistrates and both aumeu kana ngale mbomeu kana contracts sio ndesiambia chief nundo small claims nende siokie nende siokie ku mundusu akamota no kwenda ambi chief magistrate lakini with ya chief magistrate they na wai backlog with ya kuima kwani maingeki na kuudi cho kitumi mwea ya Kenya kana judiciary yoni usio wa kweta small claims courts na ndio kulo yingi plus ya kwani yuni ya sile wande ni wa the wrong court kendo chokita wa nondo newie musulimu wa makwani asa wende na othasio kana ndetekeli tu kusilile kwani yuko akwa kubeisi the case is out of the area of jurisdiction where the unity kuelewa yeye soko tu kaneyo bikabuwese kwa sio na not we have some processes kwani ya bikangi hata kana ya etuwe bona ata kana maybe unity ndia elewa asia uniki na hivi Nweteiwe kwani tetetele ni judge tetetele yituwe nicho kitumi no se ando makamana makoti ya kila koti idha inengetwe duty na power siayo ile ya koti judge uno wa koti ne nini besindu tasindu sia ibeka edha watete mundu kibeka na edha ni contract na ndo twa small claims nundu ndina jurisdiction and we wa mayasia either court wina jurisdiction we tamato meyama kasia it downs its tools yani either no undu mundu ukwema na ile chayembe or judge ndena power kanengetwe power ni mwao kana katiba kwa uno edifetu hapo ndokethia ikweli niona nitona kuyando lakini balai habika ona mwakuma mambilioni ni masiasa makaona ikwani yiti yakwa waino twa koti muna kuuchu nicho kiita wa jurisdiction ni powers kana duty specific ila sinengetwe koti muna otaondo tasia chief magistrate na power itatu kana duty itatu lakini tina inene yakwa ndini tuyasia civil jurisdiction ina sindu siake sia civil ila isiasi tasio kata sia criminal small claims ina criminal jurisdiction utonyo voa kana assault na windwa small claims ile ina jurisdiction ya criminal niyo yambi ya chief magistrate na ina ingiita wa special jurisdiction special sindu sia na sindu sia family lakini nitu otusongete nitu kuiweta kwa katambo bikobu kwa siana na sindu sia family yubu ndi wala wevi ya indi kibiti maybe nikibuwa wani mundu yu na mambi ya kuiba abo disi mundu akandikithia obi okay so kuna nesa yu katwika nikindu chotwa wa kotini yu kindu cha muthembo so ila mundu sukweli numitwe muno kana mundu musi wethe kana museu
atwaiye kibetiki na kana kabwa utakiongo ko twana twithia tyo machachari na we witha no kakuna muno na musi yu aithi sikatakana ka when it comes to Chief Magistrates Court in Kenya you kindu kiu tondo mena assault ko ya litotwa baba kwani tayu yithwa yena 2 jurisdictions where ni criminal baukutandika kwa assault kana sindu cia juvenile offenses cia na isi kite makosa kemeao ku Chief Magistrate yena jurisdiction ya kwithukisia ikwani tayu ya assault ya criminal na ya juvenile offenses na bado yena jurisdiction ya sindu cia kinyumba ta family issues, divorce na children's custody sindu taisu ku uithi kutwa ikwani withi ya we invoke jurisdiction ni ile nondo wa twa time criminal wa twa ikwani yita criminal yesiwa yu ya criminal yeyoka lakini watu hata jurisdiction ya criminal lakini kindu tachukia mbosilo cha criminal mundu akwatikana ena makosa endiki isilo chu silwisu ingiwenda sita custody kana juvenile offenses lakini silwi ni sio tita special jurisdiction sawa you shamba kwa judumo wani ni kwa tolike kwa structure kana either ili hata na ni chauto na kweli andeni wa court ito sita Chief Magistrate Courts Chief Magistrates Court trafisia structure ya yo nitaundu na kuelezea hivi ya wayini pecuniary jurisdiction kuma 5 million na 20 million na sana utaundu nguweta makoti methe wa mena majaji kani mete majaji kana ala methe wa matongo etie ikoti nundu kwa small claims utu ye kwena adjudicators lakini yuto kwa kuhukonge kwena judge kwena magistrates utaundu taamiwe ta magistrates court na sisi na magistrates kuma yandi resident magistrate usu wa 5 million usu olango senior resident magistrate withi olango wa usu kwe principal magistrate usu olango wa principal ni senior principal magistrate na endi the chief magistrate asu ni structure ya the magistrates court ekatwambe kosa udhumu omunini nikenda twasokethia withotona kututabia yo procedure ikana na ilite kwambia pa ilangwenda kutwa ikwani kwa ndeni court issue sa chief magistrate musaisa mwendo twamba kosa udhumu omunini nitushokethetia kalivu inge musaisa mwendo na ende nenda mundu charity ato tabeni mitala talai bakana toilet kwa tianzia siba ila mundu kwenda kufaili kwani yake kana kufaili kwani yake ndini wa koti si kuitwa sia court magistrate ende mundu charity card wetu alitokwambia ba otaundo nina mweletela ingi Chief Magistrates Court yambia na kindu kita pleadings kana plaint madhangu mambe usewa meta wa plaint kana petition hii dependiana ni kwani ili hata ni kwani achao waambia na plaint ndio ametwa makwani maibeka ndio Chief Magistrate ina jurisdiction ya ibeka to a certain extent in terms of mbesa ku kindu chambe ni kwikia madhangu maku madhangu ni plaint kana petition awamina ikia madhangu no serve ya otaundo tena wetete small claims wamino solve ya madhangu kana wakili amino kuservice noenda aka file kotini kwa the judiciary system amino file kotini you an aumas ya sindu sita wa summons na summons there wa si sign ya wani magistrate wa kotino na witwaya respondent kana watu ni defendant vayu asioka yake etwa defendant ti respondent abaya small claims na ula waskata eta wa plaintiff na ula muskate defendant ku plaintiff amino solve ya madhangu make noenda kotini ya file na inengwa kindu kita wa summons summons to enter appearance wewa ni waskatwa madhangu nani wasabiwa uka kotini
muthenya muna aitwa ya you defendant nake defendant akwatethwa ningetwe 15 days nake aciobia mathangu make na yuka kotini yutoka kotini ni tuka the first mention or taundu tineka small claims lakini hii itawa first mention itawa or mention uyoka muisisa kana iwa sabi we tila someone so anengwa na kana nuikia mathangu kana whether we represented now either we na wakili kana whether we represent wamina kuikia mathangu mako tuseoba ciandu sa mathangu wa sabiwa wenda ukasiobia response tetea ukasia kiae kikau cheki kiu either ni lakini hii ni procedure ya civil matters twasie ni munda either ni munda ayendi amutea niwe na either na muteye na mwibie mbesa cionthe kila mundu etetete na kindu kiki ta statement of defense cha plaint cha kile ni statement of defense we defend wa mina ikiani muka mentioning ila itawa pre-trials makasisa either ni wa comply na meao niweke mathangu makuonthe either baina contract either baina mbesa we banite no umasia statement ya kukasia ndandi ba statement yakwa ni no nikukulio ikulo yo nundu akwetha ni mundu kweli ketha ni issue ya ketheka kweli na ni wese mundu ni wote na ni mwithitwe muyiba na athi usikata kana ndo amwiba no se ukamutabia aili tukuthi chau na chau kotini cha kuonanya kana nini thitwe ngiba mundu ndakaketwa kuthitu na kwase nini thitwe ndimwiba kasi ni wethe wane kwani yu ni watho wa munda na mundu maybe ndendo kunenga title yaku na wasisia ikwani ithonokete 20 million and above kindu chief magistrate here na jurisdiction the special jurisdiction inengetwe kwithukisia ikwani ku mundu tosuni waile tothi kwa wakili wake maka ususia mathangu ametawa plaint na withi kwa wakili waku no uthi na either agreement ila mwandikanite na withi na mbesa proof of payment mbesa ila wa mwibie either ni wa mwiba through mpesa na either wa mwandikie check kana undu wa mwibie no sio ona either mwiba na cash no sio wa mino mwiba ngiliana mukaandikana kila mundu akasign na mukaibane ya bandu be witness anake akasign ni wona uyibwa kwa alame kuibana na cash nundu yuwa ikotini ndutonyo ya kotini ni wandivie na kundwe na proof no lazima wethe na proof ku ona mayoko skata whether mundu ndendo transfer title na kuni wesini wa mwibie thimu ususia mathangu asumeta wa plaint na kia inengwa mwana wa kwikia defense na kia yeta make kuwe uitwa maku kwa plaint isu wethe wa be plaint welete story yaku we affidavit itawa verifying verifies indu waandikanisia uo na wethe wa be na list of witnesses either by witness ula wonie muyandikana agreement kana muyivana onake no andika statement na wethe wa be na list of documents ya kuila ueta ba kotini utamabalua su contract su kana either ni waumia mpesa statement kana check copy of check ila wa mwiva onasio ni weta kotini nikenda ikwani ya kuithe ina wito na kia inengwa mwana defend akia yiki ya make munda keso yase ni na ibiende na transactions zote ende na receipts ya maybe check chaandikiwe and all this kono sio tukamatabia wale tothi ukuite cha etha nukwendo thini wa case ya kuyane ithe kwa chief magistrates court pe ikulungu kulilo ila tukwika small claims lan tuweka last week pe no appeal ndo ameta defendant at this point no appeal akasia kwa nundu ngwewe kwani yende ina silonesa kana no eke review or the same procedure ya small claims tamina wamina kia mathangu wethukiwa utwinuma na utwiwa uma witha wina right ya kuappeal ni tundu kila mundu Kenya ena access to justice na ena right ya kuiwika ku the same way mundu ena right ya kuappeal kana ku review judgment ya nengano na kwa chief magistrate no appeal ya either kindu kinai cha sindu cia itheka wenda straight away kwa
Environment and Land Court. Etha mata ino ina ya sindu cia employment vetho avena koti evaulu kwa High Court itawa Employment and Labor Relations Court. Na etha ina sindu cia civil ta accident kana isindu cia ciana noenda kwa High Court bado kwa the normal High Court. Kwa kwa kana High Court niyo ina jurisdiction ya kuithukisia appeal kuma kwa Chief Magistrate. Okay. Sasa you know kanda we some of the challenges like ola you ended or try kwani you mesela mawito tameba. Sana challenges ilati the 30 experience kwa Chief Magistrates kana makoti omaitu generally Kenya ni backlog. Uhithi avema kwani maingiki matatuitwe kana mosa kilungu kiasa kutwiwa. Kwa isu ni issue nene Kenya ya backlog uhithi ya kuima jaji maingi kana magistrate maingi. Kwa kwani yu ikuebinde asa kusolela. Exactly. The issue ingi ya resources. Uhithi ya takuitu yu we issue ya madhango. Uhithi ya makoti maingi mahina madhango ma kuprint sindo. Na USCU filing system ni online. Kwa mina eke ya kendo online. Uhithi ya ikotini wewa kuima madhango maikata more print. Kwa na tiyo wikuoka o sindu mingi tasia resources tinene ya both human na material resources. Both kuima jaji na magistrate maingi na kuiyo na sindu isu siya utumia. Ona makoti maitu structure with ya mbingi tuikoti kula kwa ili tedha kuikoti timbingi undu kwa ili. Kwa isu either hii challenges na again ni public perspective ya koti ando ingi makulia makoli no twai kwani koti kuya kana atiembesa sia kwa undu nesi ninye nesi unungu atiembesa sia kwa bandu bao kwati ya mwea withi anu maitha mena mwikio lakini timea no sio maketha mena mwikio na koti situ nitundu situ wa ninesa dan kwati ya nzia ingi no sio maketha mwimata like inyo yu mwithabo nundua kwati ya meo na maitetheka nundu yu mundu kwasya ate ya mbesa siake kivyake ndo isiesa kwikata na ni wate ya kivyake indi bakesa umela muisyo munenange kwa huyu watu wa mwina mauwaluku makwithia sindu ta materials na kwitha mwina athukumi tie ingi muno reforms kana mwikite maundu meba mekitwe yani kwikithia kana nundu everyday ondu kuchete no wona makwani mende na kuingiba at the end of the day tuitinde ati yasiange wa ya backlog nitu kwenda kutethwa ni court ndo atu ya twikati undu twisi tukemea one mundu tabiba yani ndisini nthi ya Kenya kana ni mita makoti ma Kenya mekite nikenda kwikithia hii ona kwa na backlog ni matethesia nende sana asanti kwa kulio yu na nengo tabia mwene nthi kana kindu kitawa digitalization kana kudigitize some of these processes otondo tunakasia ardhi sasa ili nikenite iweta ardhi sasa yani maundu mautumia mitandao yu kila kindu yu ni technology kuu ona walika makoti maitu matuku wandu mayenda kwa sakui kotini mandu matendi ya koti simoni yu kindu tachuni kindu kiseo na kituma makwani mituke na kindu kingi withite ni e-filing system withi ave judiciary na the filing system wenda kia madhango kotini ti lasma wi kotini physically we make your mutandaoni makabika vu kotini ku digitization ni kindu kiu kitethetie muno withi yu backlog ni endete iendete nambe ithelete ona kueta small claims no kindu kiseo inundu no ni wasa ingi mundu ndana bika kotini pyu but ni wa kotini through screen kana alaobe
ningani maeti ya wasikrini ukotini na nundu wose wa mitandao maisi ilo makwani mwa mindoni mateo really need kuthi ula kotini no either no kindu kina mituke okay kindu kingi wenda utuongela nthini wa kotini ona we kindu kingine ni no lwa kumea at criminal the procedure ya criminal and wengine makwata wani criminal no either maisi mekata criminal kindu chambe wa mino kwatwa pe kindu kila kuhusia waba ya police station kita wa charge sheet ukausuiwa ikwani ya kuyila wekaniwa nundu wa mathiasi kindu makwani yakwa penal code ya Kenya either ni wako na either ni stealing either ni murder ni andika wabuko charge sheet na wa mina kuandikiwa niwe sana beangima tamada nimeenda mental assessment makasiwa either akili si sawa mina chu nimeosa plea ni la kwetikila ikwani kana kulea pasia ndi guilty kana ni guilty awa mino sa plea either ndui guilty we ya court ndina ikosa ndi guilty niwe ka the trial process mukambia ithu kesi ikwani ya mundula woto akotini na mwamina trial process kunenga na wa utwi yusu no yongwenda ongela kwa the Chief Magistrates Court. Nende museisha mwandongu ya ebinda yo ndewine kwani no usio kenda kunkwata utao ona nini isima wakili mundu akuya kwikiwe na kwekwa no munenge utao kama yu ya mbele ilia bana na wiso kutetheka kwisila nzia fulani na hindi tuitikile tuine kilungu bawu no usio manenge namba ya simu nikenda na itu with the end masa nondo ne masemba tumenia kilungu asanti namba yako ya simu ni 0710 453245 again 0710 453245 na nita wa Charity Muthoni Muli kana Muthoni wa Katuko na kwa nita wa Caroline Mweni wa Mutiti no sunu we muthia wa kilungu cha usili tukwenda utukwa kwa ila